السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله الكريم عباد الله, leo tupate faida kidogo ya Qur'an katika sura Al-Maida, sura ya meza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartada minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, enyi mlioamini, akiwaita wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba yeye Allah asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao hutulia na wakawa ni wenye kuongezeka katika imani. Basi enyi ndugu zangu, tupate mazingatio katika aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuita, enyi mlioamini, atakaiacha miongoni mwenu dini yake, dini ambayo kwamba ni Uislamu, basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu anatoa ahadi, anasema ataleta watu ambao kwamba atawapenda na watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, wenye nguvu juu ya makafiri. Wataipigania dini ya Mwenyezi Mungu, wala hawataogopa lawama yanayowalaumu. Hiyo ndiyo fadhili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, anasema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raqi'un. Yani rafiki yenu haswa wa kumsafia nia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wale ambao kwamba wanamwamini na wanasimamisha swala na kutoa zaka na hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea. Baada ya wasia huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, nikuhusie kwamba usije ukawacha dini yako ukafuata matamanio ya dunia ikawa imekomeza, ukasahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya shida ambazo kwamba labda unapitia. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujaribu, anakuhakikishia kwamba unapotoka katika dini yake hana haja nawe tena. Lakini ukisalia Mwenyezi Mungu na ukamcha Mwenyezi Mungu, sikiliza anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 65, sura ya At-Talaq. Mwenyezi Mungu asema, wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yani yeyote, subhanallah, yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtengenezea njia ya kuokoka katika kila balaa ambalo kwamba analiona yeye. Na anaendelea anasema, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa riziki kwa namna asiyotazamia, asipopatazamia. Yani
Mwenyezi Mungu anampa riziki mpaka anashangaa, anasema hivi Mwenyezi Mungu kanipa riziki kwa njia hii? Na anamtengenezea Mwenyezi Mungu yeye, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtoshea, kwa yakini Mwenyezi Mungu anatimiza kusudi lake lolote alitakalo, hakuna kumpinga. Hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kiwekea kila kitu kipimo chake. Basi wabillahi taufiki. Kwa haya machache, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi, balighu walau aya, fikisha hata kama ni aya moja. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, kumbusha au fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.